It's been a minute, and it's taken me a while to just come out. And thing is, just I can't do this anymore. It's too much. This is it. The pain. I can't do this anymore. I just can't. Kwa hii dunia guys, kila mtu anakuanga na ups and downs. Kuna hiyo time yenye nafikanga unafika mwisho kabisa, like kwa hii dunia niko sure kila mtu ashaifika mwisho hadi akafikiria yeye ama niende kwa duka ninunue sumu nijitoe kwa hii dunia. Kuna time inafikanga yani kwa life ya kila mwanadamu aliye hai, na hata kama wewe kwako haijaifika bado itafika. Kuna that moment una feelingi uko so low, unaona like uko rejected, unaona like upendi, unaona like kwa hii dunia uko peke yako, unafika mwisho kabisa, unaona the option ni like kujiua. Hiyo hizo madakika, hiyo masiku huwa zinafikia mwisho mtu. Hizo situations huwa zinakujia binadamu in this life. But mi bado niko na swali. Kwa nini Kenyan celebrities ukua hivyo? Why? Kenyan celebrities ukua like wakati mtu amekuwa na kashida. Huyu mtu ni kama hata hakuwa na pesa ya emergency, ni kama hakuwa na safe, ni kama sijui nini. Not if huyu mtu hajakuwa na kazi. Huyu mtu ni brand influencer, huyu mtu ni influencer mzima. Huyu mtu anafanya ma content. Huyu mtu alikuwa anafanya maybe acting, alikuwa anapata salary. Like Louis. Kuja mama ongea ni mwite Louis because tunamjua kama Louis because alikuwa na act kipindi kama Louis pale Maria Citizen TV. Huyu jamaa alikuwa na act, walikuwa analipwa. Apart from hiyo ameact vipindi zingine alikuwa analipangwa, alikuwa analipwa. How come sasa juzi tu amekuwa vitsen wa wimbo ya Prince Inda amelipwa? Less than 4 months ago, 3 months. But sasa hii analia kwa media venye ako na shida, sijui venye ama ako na stress, ako na depression, sijui whatever, juu ako broke, I don't know, something like that. Like guys, mimi najiulizanga, what do you guys do mkipata pesa, maseleb? Unajua kuna kitu mbaya, kuna tabia mbaya sana inakuwa na maseleb wa Kenya. These people, wakipata pesa wana spending because they know already wako kwa public. According to my research, hivyo ndo nimeona. These people wanajua wako kwa media. So wanajua anytime nikishika na kashida nitakuja nililie watu na watanisaidia. So wanajiona because wako kwa media, they can never go broke. They can never lack help. Because wanajulikana. Kwangeni mkijipanga, kwangeni mkijipanga. Have you ever asked yourself, sisi watu wenye macommoners tunafanyanga nini wakati tuko na mashida? Sisi watu hatuna majina kubwa kwa media, tunashikangwa na shida, na mashida kubwa kubwa. Let me tell you, wachana na hao au maselebu wa Kenya wanashikangwa na vitu tudogo tudogo, wanajilisha kwa kamera. Kuna mtu mwenye hata ana hiyo kamera ya kurekod. Anashikangwa na mambo tu, analia tu, analilia Mungu tu. Wachana na huyu Louis. Louis analia kama amevalia suti na ameivuruta na mshipi belt kwa mabega. Kuna watu kwa hii life hawajaivalia suti. Kuna watu hata wajui hiyo belt umeekelea kwa mabega inafanana aje, wanaionanga tu hata kuiona kwa movie, kwa magazeti hawajaiona. Niko sure Louis yuko chini amevalia kiatu very expensive sharp shooter na unalia, eh? Wakenya sometimes tukue tu na like tufikiriane before we do. Tuliona tu kama Omosh, mtu ameishi tu TDI miaka nenda miaka rudi. Ameentertain watu, amefanya our childhood kuwe so colorful, ametuentertain pale, tumekuwa kubwa akiwa pale. All of a sudden jamaa ana yeni, ana mbele wala ana nyuma, ameingilia ulevi juu ya kukua broke. Wakati uko kwa media guys. Not only kwa media, wakati unapata pesa, if God has blessed you with that opportunity yenye inakuingizia pesa every month,
wekanga tuka savings kadogo ka emergency. Sawa, hata kama utakuja ulemewe mahali, kuitisha usaidizi, manake mumo, mtu moja ajiwezi. Okay, umoja ni nguvu. Lazima tu utahitaji usaidizi. But hiyo time ikifika ukue tu unasaidiwa kama umejisaidia. Ukue tu like watu wanakusaidia na already umejisaidia. Usikae hapo like, oh sijui. Nimeona watu wengi kwa media wakifanya hizi tabia na wote like celeb wa Kenya. Like, I don't know why. Like, especially sahi pale TikTok. We wako wengi. Mi kama kuna mtu siku anadhania anaweza kuwa hivi ni Louis ati unakuja kulia kwa media. It's okay kuelezea watu what you are going through because you need help. And by the way, kwenye mjaski story ya Louis, aliweza kuelezea akasema that bibi yake alimudivorce. After bibi kumudivorce, sijui akaenda broke, sijui nini. Sijui bibi ndo alienda na nyota huo, sijui. I don't know kulienda aji. But all in all, tujifunzane kujiprepare because anything can happen. Okay, kila mtu kwa hii dunia ushikwa na mashida na kila mtu ukua na majaribu. Na sisi wenye mafans wenu nyinyi wenye mnakuja kutulia kwa media, pia sisi ukua na mahitaji. Na mimi sijaisikia celeb anajitolea aseme wacha leo nikatembelee fan wangu watoto wake wamefukuzwa shule. Eh? Wacha leo nikatembelee fulani. Wacha nani kafanya, like sijaisikia, all you guys do ni kukuja kulia kwa media, kukuja kulia kwa, sikata Kenya tutajaribia tu jina zaidi, because we, why not? Eh? It's okay, I pray Mungu akusaidie u overcome whatever you are going through, but we, kwa Kenya tu style up. Yani mtu tuwe ni brand ambassador mzima, influencer mzima. Lakini tu every time kakitu kadogo ukiumwa na mende unakuja kwa media. We ukiumwa na mosquito unakuja kwa media. Unakuja kwa media. Sisi tuende wapi? Kuna sisi wenye tukishua na kitu kadogo tunaenda kwa Mungu. Nyinyi mnatukujia. Hapana. No guys, tukwe tu tunajipanga. Not only watu wako kwa media. Sisi wero tukwe tunajipanga guys. If tu Mungu amekubariki na kazi mahali. Kama uko jobless, it's okay, inaeleweka. But kama uko tu na kazi mahali. Jipagange because nobody knows tomorrow. Sawa. Yeah, thank you so much for watching.